kujua siri iliyoko ndani ya add-on au kujua wewe ni mali ya nani? Je, ungependa kujua pesa, nyumba na viwanja ni mali ya nani? Na unaweza kuvipata vipi? Karibu Jumapili hii ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya pili katika ibada kubwa ya kufunguliwa na unabii wa mtu mmoja mmoja pamoja na uponyaji. Mungu atakuponya, atakupa mpenyo wa fedha, maana anasema katika Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hakika hii si ya kukosa. Njoo upokee haja ya moyo wako. Jinsi ya kufika: panda magari yanayoenda Gongo la Mboto, kisha shuka Banana, na hapo utapanda magari yanayoelekea Kivule na utashuka kituo kinaitwa Matembele ya pili, na hapo utakuwa umefika. Kwa ushauri au maelekezo zaidi, piga 0655448116 au 0688448117. Usisahau, huu ni mwaka wa kung'aa zaidi kama lulu. Njoo wewe na familia, na Mungu wa Chifu Prophet Nicholas atawang'arisha kama lulu. Usipange kukosa.